Alikuja nikiwa nimelala hivyo. Nimelala kando ya kitanda. Alikuja akanikalia hapa hivi. Tulifight. Saa hiyo nishatoka nje, nimefanikiwa kutoka nje na katoto ka 6 months hivi. Alinisukuma kutoka kwa mlango nikaanguka kwa faranda hapo hivyo, lakini sasa nikakinga mtoto wangu asiumie, mimi niumie. Alipoona sitaki kuachilia mtoto, sasa akatumia meno. Akataka sasa ndio niachilie mtoto, nimpe mtoto niseme nimeshindwa. Aliniuma hapa hivi. Hii ni meno, aliniuma. Akaniuma pia hii masikio hapa hivi. Ndio nimwachie mtoto. Nikamwambia mtoto siwezi nikakuachia. Today's episode of My Story, our guest Esther Baraka was just too young to understand that all that glitters is not gold. Therefore, when a golden opportunity disguised as sponsorship and a better education in Kenya was presented to her, she fell for it, only for her to end up in Kenya working without pay. Where is she from and how did it all happen? My name is Kingori Wangeshi. Welcome. If you have not subscribed, kindly do so. It's only free and fair. Kwa majina yangu naitwa Esther Baraka. Naishi Rongai. Sijaoleka but mimi ni mama, nina mtoto mmoja wa kiume. Ako 3 years now. Mumekuta ameenda shule. Okay. Sasa Esther, tumekuja manake uko na history ya maisha yako. Yes. Na ile ambayo ilifanya tuweze kusema tutakutembelea ni ile ya kufunga mtoto. Unamwacha alafu unaenda kufanya kazi. Ni kazi gani hiyo ambayo huwa unafanya kabla tuingie pale kwa kufunga mtoto? Kazi yenye nafanya yenye namfungianga kwa nyumba ni kwenda kokota plastic, makoton, machuma, yani kiujumla ni scrap. Na ulikuwa unamfunga kwa nini? Kwa hivi sasa ni vizuri tuambie mtazamaji uliacha kumfunga. Ulikuwa unamfunga kwa nini? Kumfungia kwa nyumba, kitu ya kwanza sikuwa na mtu wa kumwangalia, alafu la pili pesa ya kulipa mwenye atamwangalia pia ilikuwa ni kizungumkuti. Alafu pia nilikuwa naamka asubuhi na mapema. So hata ukiwa na yule mtu wa daycare huwezi mpelekea mtoto 6 ama saa 1. Ninaamkanga hiyo masaa ya asubuhi na mapema ndio niweze kurudi kwa nyumba kitu kama saa 6, kienda sana saa 7. Ndio sasa kwanzia hapo hiyo masaa ya chini nikae na yeye. Na wakati unaokota zile plastiki ama vitu vile unapata fedha kiasi gani? Inategemea na siku. Kuna siku naweza amka vizuri kukutana labda na mtu kuna vimabati vilioza na ni landlord na hana va kuweka. Hiyo sika kujengea siku asema chukua hii. Juu uko na mtoto, wengi wanajuanga uko na kuanga na mtoto. Juu nilianza hiyo kazi nikiwa mjamzito na ilikuwa ni ujauzito yenye naonekana. So waga wanani favor na kuniwekeaga. Lakini saa hii naweza sema hakuna kazi. Ulijipataje Kenya? Tuingie hapo. Sasa kujipata Kenya nilijipata kwa njia ya kuambiwa nimepata msaidizi mwenye atanisaidia masomo kukuja kusomea huku. Masomo ya shule ya msingi ama ya sekondari? So nilitoka kwetu hata nilikuwa primary bado. Sasa nilikuja nikiwa mtoto mdogo. Sasa yule mwenye aliniconnect kukuja huku, yeye alikuwa amesomea huku. Akaona labda nitaweza saidika. Juu pia yeye alisomea huku. So aliona masomo ya huko ukienda huko inafaidi sana. Mtazamaji hajui ni wapi tunazungumzia, ni wapi? Burundi. Sasa mwenye alikuleta hapa alikuwa ni wa kutoka Burundi ama ni wa kutoka Kenya? Yeye alikuwa ametoka huko Burundi, akakuja akasomea university huko. Sasa alivyomaliza, yeye akarudi, alikuwa na mchumba amemwacha huko, akarudi akaoreka huko. So alikutuma kwa rafiki wake wa Kenya? Wa huko Kenya sasa, mwenye wamesoma na yeye university. Sasa ulikuwa unakuja kusomea wapi haswa? Sasa
hata sikujua anakuja kusomea wapi. But mimi venye alinichukua taoni ikiwa nimeshuka gari. Kabla ushuke gari hapa Nairobi, nataka kujua walikuwa na mazungumzo gani na wazazi wako? Sasa venye huyo rafiki yake alimtuma akakuja kwa mama yangu, walielewana mama yangu. Venye walielewana na mama yangu sasa akanipeana. Akamwambia huyu ataenda kusoma na masomo ya huko iko sawa, ni best kushinda ya huku. So unaona mtoto wako akisomea ng'ambo sijui nini. Sasa mama yangu naye akasawishika na hiyo kitu. Hajui labda anakuja kuteseka huku. Anajua mtoto amepata mtu wa kumsponsor, atasoma. Mambo itakuwa sawa. Atanisaidia baadaye, lakini hii kwenda hivyo. Nini kilichofanyika sasa? Kilitokea nini wakati ulikuja Kenya? Sasa venye nilifika huku, nilijikuta nimekuja sasa kumfanyia kazi ya nyumba. Alafu yeye alikuwa ni mtu mwenye amezaa tutoto ametushikanisha. Kamoja kanaachana na kingine mwaka. Hivyo tutoto 3. Mimi bado ni mtoto tu, bado kwa wale wengine mimi ni mdogo, bado mimi ni mtoto. Hiyo wakati nilikuwa na 11 years. Hala utafanya hiyo kazi, anakuambia usifikiria ulikuja kusoma. Ala. Walidanganyana kule nyumbani? Yes. Kumbe umekuja kufanya kazi? Hiyo kazi ilikuwa na toshenaje? Hata sina simu. Hiyo kazi ilikuwa kubwa juu mtu kuna watoto 3 wote ni wadogo. Wa kwanza kuna miaka 3, mwingine 2, mwingine 1. Sasa unafanya nakumbuka nilikuwa nafanya hiyo kazi. Mmoja nimembeba kwa mgongo, mwingine amekaa pale. Huyo wa 3 years ameenda shule. So unaona bado ilikuwa ni kazi yenye nanilemea. Alafu tena twende pole pole. Wakati unafanya kazi hapa, mamako anafikiria unasoma? Yes, mamanga anafikiria niko shule. Alafu sina hata simu ya mawasiliano niwaambie mimi huku iko hivi na hivi. Unaona? Mshahara ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Kwani hata unafikiria nilikuwa nalipwa? Esther. Sima tu nitanunuliwa mafuta ya kujipaka nipeleke saluni nipendeze hivyo tu. Hakuna kitu kingine. Na walisema umekuja kusoma? Na wamesema nimekuja kusoma. Na sasa hayo yakifanyika, si wewe ulikuwa mtumwa hapa Kenya? Nilikuwa mtumwa, yani tuseme kama venye. Lakini uzuri, unaona hao wenye wanatoka huku wanaenda Saudia, wanajua wameenda kufanya kazi ya nyumba. Si mtu akudanganya. Unajua ni elimu utakwambia ukweli unaenda kufanya hivi na hivi. Alafu ukizingatia hata mama yangu angejua ninaenda kufanyishwa kazi kaa hiyo, asingeruhusu nitoke kwa boma. Nilikuwa niulize kama ungekubali kutoka. Sasa ulikuwa unaamka saa ngapi kazi? Unamaliza saa ngapi? Anakuamsha 5. Anakuamsha 5 juu kuna huyu anaenda shule. Ufanye kazi. Yeye alikuwa ni mama tu kukaa kwa nyumba. So mtashinda na yeye, lakini ni mvivu. Sijawahi ona mtu mvivu kama yule. Wa kwanza kwa maisha yangu niliona yule mama. Of course kuna huyo rafiki yenu ambaye ako Burundi, mliona alikuja Kenya na akamaliza masomo na akarudi. Je, kuna wasichana wengine wa miaka yako wadogo walikuwa wanakuja Kenya ati wamekuja kusoma lakini wanaingia kufanya kazi? Siwezi nikajua hapo kwa sababu kitu ya kwanza mimi sikuwa na mawasiliano na mtu yoyote. Sasa unaona kuteswa ni rahisi. Alafu anajua kwenyu ni mbali, hakuna penye utaenda, uko hapo tu. Hata kikutesa. Kwanza nakumbuka hata kuna siku ingine sijui mtoto alilia. Nilikuwa jikoni sijui napika ya mtoto akiwa sitting room. Nishitukia mama amekuja ameniweka kofi ingine. Kwa nini mtoto analia unafikiria huku nimekuja kukuendekeza? Mimi hakuna mtu nasomesha. Hata mimi sikusomeshwa na mtu wa nje mwenye simjui, nimesomeshwa na familia yangu. Wewe ulitarajia utakuja kupata msaada kupitia kwangu, ni ufanye kazi. Na saa hizo unasema miaka yako ilikuwa midogo, michache? Yes, nimekuja nikiwa na miaka 11. Kwa hivyo nilikuwa mdogo, sikuwa na hata kazi ya nyumba. Kuna mtu anafaa kuajiri mtu wa hiyo miaka. Ndio nasema ilikuwa ni kama utumwa. Ni utumwa, ilikuwa si kama, ni utumwa ilikuwa pale. Alafu anakutesa akijua
hakuna mahali unaenda. Hakuna mtu najuana na yeye. Alafu pia ukizingatia Kiswahili, sikuwa najua Kiswahili vizuri. Na all this time, familia yako haijui chochote? Hawakuwa wanajua chochote. Uliweza kuwasiliana nao lini? Walijua lini kwamba hausomi? Wamejua tu majuzi. Kitu kama 3 years imepita. Nimeanza kuwasiliana na watu wa nyumbani. Nayo pia kupitia mitandao ile unasema wacha ni search fulani labda nitampata huko. Unabahatika tuseme unaingia Facebook unamuona, unamtext inbox hivyo. Hivyo sasa nikarudi nikawapea venye historia ya venye kulienda yani. Wakati uliweza kuwasiliana nao, walichukulia hilo jambo namna gani? Sasa si wanajua nishakuwa mtu mzima, wangelichukuliaje? Hakuna venye walilichukulia. Alafu pia mimi waliniambia nirudi nyumbani, nikawaambia mimi nimekula shida sana nikiwa Kenya, lazima Mungu atanibariki nikiwa hapa. Niliwaambia hivyo. Hata nakaa chini naombanga Mungu, namwambianga Mungu, sikujua kama natoka nyumbani kukuja kuteseka, lakini baada ya haya mateso yote naomba siku moja nipanguse machozi yenye nililia ya huzuni. So mama yangu akatilia manani ya kusema wacha wanitafutie fare labda nirudi nyumbani. Nilimwambia mama, hapana, nina agano na Mungu. Nikiwa huku nimeteseka, lakini stili bado naamini Mungu yupo. Kama ameweza kunipigania hizo vipindi zote, nikiwa sina ndugu huku, sina wewe huku kama mamangu, sina mtu mwenye naweza ambia shida yangu, sina mtu naambia naweza nimelala njaa nisaidie, na Mungu ananisaidia. Naamini ipo siku ambayo yatakuwa sawa. Nyumbani uko na ndugu? Yes, kwanza mimi hata ndo first born. Mko watoto wangapi? 4. Wasichana 2, vijana 2. Wao wako shule? Yes, wanasoma. Wanasoma. Inamaanisha kwamba kama ungekuwa nyumbani Burundi, ungekuwa ushamaliza kusoma, yani ungesoma? Ningekuwa nishamaliza tu. Nilikuwa natamani kusoma sana. Lakini hata sasa nasemanga nikiweza pata nafasi ya kusoma kulingana na ile mateso yenyewe ule mwanaume alinipitishia, nakuwa natumia kauli si kusoma. Hawezi wa mwanamke kusoma kaya na yeye amesoma. Naweza nasemanga naweza soma. Hata siwezi taka kujua nitazehekea huko darasani ama sitazehekea huko. Kwa hivyo shule wewe ulimalizia darasa gani? Class 6. Darasa la 6. Sasa aliyekuleta hapa huyo rafiki wa nyumbani, wazazi wako hawako mzungumzia kumeleza kwamba alifanya ukakuja kuwa mtumwa? Venye kumtafuta sasa ilikuwa ngumu juu mama yangu mwenye alikuwa na mawasiliano na yeye yule alikuwa huko. Mwenye ako huku hawakuwa na mawasiliano na yeye. Sijaelewa hapo. Unaona, mwenye aliniconnect kutoka Burundi nikakuja huku, yeye walikuwa wanawasiliana na mamako na mama yangu. Lakini mwenye ako huku mama yangu hawakuwa na mawasiliano na yeye. Kwa hivyo bado mamako alikuwa anadanganya huko shule? Sasa ulifanya kazi pale miaka mingapi? Nilikuwa kwake 3 years. Nikiwa nateswa. Siku moja sasa kaniambia kuna kanisa ingine ya watu wa Burundi na wa Rwanda. Ananiambia iko side za Adams. Iko huko. Kaniambia siku moja nitakupeleka huko ujuane na watu wa nyumbani. Sasa venye nilienda huko nikakaa huko, nikawa najua huko. Ulijuana na wao? Nilianza kujuana na watu, tena unakutana na wasichana wengine wako huko, lakini wao ni wakubwa. Sasa walikuja wakiwa wamejua wamekuja kazi. Unaona? Alafu wameletwa na Waburundi wenyewe. Hao Waburundi tena bado ndio wamewaajiri. Sasa msichana mmoja alikuwa na ndugu zake 2 huko. Walikuwa wanakaa
saidi ya kona huko. Kaniambia mimi nafanya kazi ya kwenda na kurudi. Nilimwelezea hiyo historia. Nafanya kazi ya kwenda na kurudi. Tunaweza toroka ukuje ukae kwangu. Juu mimi bado nakaa na ndugu zangu wawili. So pia wewe utakaa hapo kuliko ufanye kazi kwa mtu alafu asikulipe. Alafu baadaye tutampeleka polisi. Ndio upewe haki yako. Ihesabiwe hata kama kwa hiyo mwaka angekuwa anakulipa 1,000 ungetoka na pesa mzuri. Sasa mtu akulipi. Hiyo miaka 3 hakuna chochote ulicholipwa? Hakuna chochote. Hata shilingi? Kitu yenye alikuwa anakupea uende ufanye ni pesa ya kununua mafuta, vitu twa msichana hivyo. Zaidi ya hapa kuna pesa nakwambia ninakuwekea. Siku utarudi kwenyu utarudi ukiwa unakaa tajiri. Lakini huku kuja kusoma. Ukaa ukijua hivyo. Sasa nikapanga nikamwambia mimi nataka kuacha kazi. Kaniambia hakuna kuacha kazi, unaacha kazi unaenda wapi? Si mimi ndio nimekuleta huku na mimi ndio nimegharamikia kila kitu. Hasa kama ni kuacha kazi inabidi mimi nakurudisha huko kwenyu na uambie huku kuja kusoma. Mwambie hakuna masomo yenye na kusomesha huku mimi. Akisema amegharamika ni kumaanisha nini? Sasa anasema amegharamika vitambulisho, hizo document za shule sijui nini, vitu kama hizo. Anasema amegharamika. Ukimwambia basi ukinirudisha kwetu nipe pesa. Anakuambia hapa kwa nyumba yangu suliku unakula. Hizi nguo zenye umevaa hii miaka 3 unafikiria hazikununuliwa kwa hiyo mshahara yako? Nikitoka na watoto wangu labda tumeenda kutembea, si hata wewe tunaendanga na wewe. Hiyo pesa tunakula huko unafikiria inatoka wapi? Hivyo ndivyo maisha yako yalibadilika. Sasa ilibidi nitoroke. Nilitoroka hata sikutoka kwa nyumba na alafu venye alisikia anaenda kunini alichukua hizo vitambulisho akabaki nazo. Niambie huyo mtu anakaaje. Akabaki nazo. Sasa nilimwambia sijui hiyo jioni. Huyo msichana nikamwambia mimi nataka kukuja lakini sijui natoka huku aje. Anasema nakurudisha nyumbani pesa yenyewe hakuna. Kaniambia usikubali. Wewe mwambie kama unaenda kwa duka ama nini sana ona hakuna kitu yenye umetoka nayo. Hata jua kama umetoka umeenda. Alafu mimi nakutumanishia mtu wa pikipiki. Huyo mtu wa pikipiki namwambia mahala atasimama atakuchukua exactly hapo. Nikamwambia sawa. Alafu venye nilikujiwa na pikipiki ndivyo tulipanda. Niliacha kila kitu pale. Passport, yani kila kitu niliacha pale. Hata hizo nguo zenye alikuwa amenibaia sijui kama aliacha wala. Alitumana msichana mwingine huko akakuja kavaa. Sielewi pia nilimwachia kila kitu. Na unasema ni Machakos? Kama ni wapi? Nilifikia hapa Ngongo. Kazi ulikuwa unafanya kwa nyumba iko wapi? Hapa Ngongo Road. Nilienda sasa kwa yule msichana sasa ndio alinitafutia kazi ya Machakos. Kaniconnect sasa ya Machakos nikaenda. Hiyo ya Machakos ilikuwa mzuri. Ingawa sikukaa sana. But ilikuwa poa. Okay. Kwanza nilikutana na huyu mwenye nilizaa naye ambaye ni baba ya mtoto. Nikikutana naye nilikuwa naishi Machakos, nilikuwa kazi ya nyumba. So tulidate ile relationship ya umbali. Naona siko karibu. Nilikuwa nakujanga kutembea nikiwa likizo. Tulikutana naye Kawangware nikiwa kwa rafiki yangu. Nilikuwa nakuja likizo kwa rafiki yangu. Sahii hayuko huku amesafiri kidogo. So nilipokutana na yeye hapo ndo tulibadilishana namba, najua hivyo tena msichana na mwanaume hivyo. Tukaendelea kudate. Baada ya 1 month nikakuja tena tukaonana, baada ya ingine tena tukakuja tukaonana. Sasa ya 3 ndio aliniambia tuende kwangu. Juu nilikuwa nakuja Saturday, narudi Sunday jioni Machakos. Sasa hiyo ya 3 ndio nilienda kwake. Na venye nilienda kwake hatukukaa sana hiyo siku hiyo ya usiku ndo nilinasa ujauzito wa huyu mtoto. Sasa after 1 month
nikasubiri tena siku zangu za nini, sikuona. Nikastuka, nikawa nasema, bwana siku zimeenda sana, sioni siku zangu kawaida kama msichana, lazima ushtuke. Hapo sasa, nikaenda hospitali ingine hapo Machakos. Kaambiwa, wewe ni mjamzito, uko na mimba. Nikashtuka. Nikarudi kwa nyumba, bosi wangu sikumwambia kitu yote, nikarudi nikajifungia kwa room. Nikamteksi, nikamwambia, ujue Kenya tulifanya kina mazao, ni hivi na hivi, niko na mimba. Akanipigia simu. Katoka nje ndio bosi wangu asijue kama nimekuwa mjamzito nikiwa kazi ya nyumba. Juu yeye alikuwa ananiachilia, lakini hakuwa ananiachilia mimi niende kwa mwanaume. Hata anajua nikienda naenda kwa rafiki yangu mwanamke, si mwanaume. Sasa unaona ni vigumu akijua pale. Unakuwa na ile kawoga, labda nitafukuzwa nini. Bosi wangu hakujua. Nikatoka nje, akashika simu, nikashika simu venye alinipigia. Akaniuliza, kitu ya nyume ni text kwa message ni nini unasema we msichana? Nikamwambia niko na mimba. Ananiambia mimba ya nani? Ala. Nikamwambia mimba yako. Kaniambia na siku moja. Alafu mimi nilikuwa mlevi hiyo siku, mimi nilikuwa nimekunywa pombe zangu. Mimi saa hii mimba na ni mara ya kwanza. Hiyo mimba mimi sijui umeitoa wapi, si yangu. Nikashuka nikamwambia sasa si ni wewe tumekuwa na wewe huku Machakos, niko kazi nimefungiwa 24/7. Nafunguliwa wangu baada ya mwezi kuisha. Sasa hiyo ingine nitakuwa nimetoa wapi? Ni yako wewe. Alafu mimi si yule mtu wa kurandanda. Sasa mimi najua ni wewe, tuko na wewe hapa. Alafu najua mimi mwenyewe siko. Wewe ndiye umenifunza hizi vitu. Wewe ndiye umenifunza. Kwa hivyo mimi usiniletee. Sasa kaka kama anakaa na hivyo, nikampigia rafiki yake mwingine mwenye nilikuwa najua alikuwa ni mtu mwenye anakaa amekomaa kidogo, anamshinda miaka. Ndio sasa tulienda tukakaa kikao. Venye nilimuita, nikaita na rafiki yangu huyo mwenye nilikuwa naenda kukaa na yeye. Alikuwa ni mama by the way, kuna watoto 2. Akamuuliza, sasa wewe huyo msichana wa watu, mimi kulingana na venye namjua si wa hizo vitu. Wewe ndio nimekuona na yeye tangu nimjue. Hasa unakana aje unasema mimba si yako babu? Wewe chukua kilicho chako. Mtoto wa watu hana pa kuenda, ni wewe. Na kwangu sitamstiri. Mimi nakujua wewe. Ukikataa tunaenda polisi. Na venye tutaenda polisi nataka tuelewane kitu kimoja. Wewe umsimamie, alafu akijifungua mfanye DNA. Kama mtoto sio wako, mimi nitasimamia kila kitu nikurudishie wewe. Hapo mwanaume akaingiza uoga. Akaniambia basi enda ulete vitu zako ukuje tukae. Sasa mimi nikapigia bosi wangu simu nikamwambia mimi nitarudi huko kesho Monday, but tena nakuja kuchukua vitu zangu, sitakaa na wewe hapo. Nataka kuacha kazi rasmi. Kaniambia sasa msichana wewe tumeishi vizuri. Unakaje unaniambia unaenda hivyo ghafla na hakuna mahali tumekwazana, sijakukosea, hujanikosea, tumeishi vizuri kama mandugu. Sasa unaendaje unaacha kazi? Ndio nikafunguka nikamwambia mimi kwa hivi na hivi, so naomba uniruhusu niende kwa sababu uko mambo si mazuri. Sasa venye nilichukua vitu zangu nikarudi. Kumbe mwanaume na yeye alikuwa ameshapewa likizo kazini, anasema naenda kwao. Si tungeenda na wewe nyumbani kwenyu, at least hata wazazi wako wanijue. Akaniambia hapana. Mimi hata kama unaniona hivi nilikuwa na wadeti mkiwa wawili. Kwa hivyo wewe shauri yako na hiyo mimba yako utajua venye utafanya. Mimi sikupeleki. Mimi sikuwa nimepanga ndakuoa wewe. Wewe ulikuwa wa kuchezea tu. Nijiliwaze na wewe kama anapenda mwingine. Lakini kuna mwingine napenda na huyo ndio nilikuwa nimepanga kumuoa. Kamwambia sawa basi, safari njema. Ukifika nyumbani wasalimie, waambie kuna mtu mwingine umeacha huku na ni mama Kijacho. Akaenda. Pofika nyumbani nilimpigia simu mimi mwenyewe. Kumpigia simu
alipea simu baba yake. Alipopea simu baba yake alimwambia, baba yake nikamsalimia, habari baba? Mzuri, umefika salama? Ndio. Lakini baba yake sasa akaniambia, lakini hata kama unakaa hapo ametuelezea kila kitu, wewe hakupendi. Kuna mwanamke mwingine tulikuwa tushatambulishwa kwake, tunamfahamu kama mama mwenye watoto wake mtarajiwa. Sasa wewe ujipange, ujue hatukutaki kwa familia yetu. Kamwambia, sasa baba unanifukia hivyo na hata hujawahi niona, hata unijui. Inakuaje hivyo? Mbona watu mnakuanga na vitu zingine si sawa? Si ungenisikiliza at least hata kidogo. Baba akasema, hapana, kijana wangu amesema hakutaki. Najua amesema hakutaki, pia sisi hatukutaki. Nikamwambia sawa. Nikaridhika. Sasa nikiwa kazi ya nyumba, kuna pesa zangu nilikuwa nazo, nikaona kweli hapa sitakuja kukaa. Sitadhumu kama baba mtoto wake hajaweza kumwambia huyo mtu ana mimba. Fanya uwezavyo, kaa na yeye kwa sababu ya huyo mtoto. Hajataka hata kunisikiliza. Kwa hiyo nikaona hapa ni kugumu. Sitakaa nitoboe. Lakini akili kanijika niambia, juu mimba bado ni changa. Uwe ukitafuta pesa unaweka. Juu yeye analipa nyumba, chakula ananunua, chakula naye alikuwa ananunua yesi. Alikuwa cha kwake? Aliniacha kwa nyumba yake, sasa kasafiri akaenda huko. Na akaenda kawapelekea hiyo maneno ya kwamba kuna mwanamke mwingine yeye ambaye anampenda, si mimi, hata kama nina mimba yake yeye hanipendi. Sasa mimi nikasema naweza kuwa ninafanya kazi, ninaweka pesa yangu, nawekeza, ndio siku moja ikitokea tukaja kuachana, niwe na kidogo cha kuzisimamia. Nilikuwa nikachukua shilingi 500, shilingi 500. Nikawa nakuja hapa soko kwa asubuhi na mapema 5 nimeamuka. Nikajiambia naweza kuwa nafanya biashara ya avocado. Biashara ya avocado nayo ilikuwa mzuri. Tangu nikiwa na mimba nilianza kuifanya nikiwa na mimba ya miezi 2 ikiwa changa. Nikaenda nilikuwa naamka 5 na kuja soko wakati watu wa kufungua wa vibanda sokoni wamefungua, zile avocado zimeiva wanauzia watu wa vibanda na mimi wananiuzia. Wachukua hiyo shilingi 500, nikakata fare ya 50 bob, fare ya 50 bob kurudi hiyo ni 400. Sasa nikaweka hapo, nikasema hii ni pesa ya biashara, ndo nilianza nayo na hiyo 400. Ikawa inanipa faida, nikichukua kama ni avocado ya 500 na nirudishia faida kama ya 300. Sasa hiyo silipi rent, hiyo pesa naweka. Ama nikisikia nataka kuenda mahali, nitaenda mimi mwenyewe, juu ungemwitisha pesa ningekwambia yeye hana na anapokea mshahara. Alafu anakuambia wewe nilishakwambia sikupendi, kwa hivyo unakaa hapa kama mtu mwenye nimekuweka, nimekustiri tu kwa juu ya hii mimba na juu rafiki yako aliniambia huna pa kwenda. Hiyo kitu ilikuwa inanipa nguvu ya kusema naweza pambana, kwa sababu anytime mambo yanaweza haribika. Nilifanya hiyo kazi ya avocado, nikaona imenisukuma. Nikasema mimba imefika miezi 5 sasa, nimeanza kiwa na miezi 2. Kasema sasa kuwa naendea zenye zimeiva na kuja kuuza direct jioni, hapana. Wacha niwe nikiendea marikiti, mzigo naendea marikiti, juu nilikuwa nishapata pesa kidogo kidogo. Naendea gunia 1 ama 2 na kuja na rinda. Alafu zikiiva nitauza wholesale kwa watu wa vibanda wa kuuza. Ndio juu jioni mimba ishaanza kukua. Alafu naambiwa ufai kukaa kwa baridi sana, juu nilikuwa naziendea asubuhi na ziuza jioni. Naingia soko pale kwa barabara 6 natandika hapo. Kitu kama saa 4 ndo nitamaliza kuuza ya usiku. Naona si vizuri nikiwa na hiyo hali. Kusema acha sasa venye imegrow niwe nikiendea marikiti mzigo. Nikawa naendea marikiti, sasa za marikiti zikakuja zikaharibu kila kitu. Zikanipea hasara. Ako tu hapo kwa nyumba na
Hashughuliki, yani kila mtu anaishi maisha yake kabisa. Hakuna kujuliana hali, yani hata haogopi aseme huyu mtu ako na mimba. Venye anaamka 5 usiku akienda soko, mambo ikija kuharibikia huko. Si nitaonekana mimi mtu mwenye sina utu. Lakini yeye hakujali hiyo, so na mimi kawa inanipatia nguvu ya kusema wacha nifanye kazi. Wacha nipambanie kesho yangu juu kunaweza haribika. Sasa nikuuliza, mlipelekanaje na yeye? Mtoto alizaliwa akiwa pale? Yes, mtoto alizaliwa akiwa pale. Nilimwambia hata kama unanitesa, mimi haya mambo yako sitaki kujua. But nitakaa hapa kwa sababu mimi mwenyewe sina mtu yoyote anaweza nisaidia, kwa hivyo nakutarajia wewe. Alafu saa hiyo ukizingatia na nini, sina ID, kwa hivyo naogopa. Nikijifungua labda nijifungue CS ama nijifungue normal, bado nitalipa hospitali. So ninakarika nategea pale, nasema siku ya kujifungua wewe ndio utalipa usi, hata kama nafanya kazi. Sasa mimba ilipofika miezi 6, nakumbuka hiyo siku alishinda kwa nyumba juu kwa wiki alikuwa anapewa off. Anakaa kwa nyumba anapumzika. Akiwa hajakunywa alikuwa mtu mzuri, hana maneno. Hiyo ndio sifa. Yani hana confidence ati anaweza kuongelesha vitu mbaya. Wewe tu utakaa na amani na yeye, lakini sasa wacha kunywa pombe. Hapo ndio utakiona. Ndio ataanza kukwambia, mimi sikupendi. Nakumbuka aliwanya, mimi siwezi penda mwanamke mwenye hata sijui kwao, sijui anatoka wapi, hana familia huku. Sasa mimi nitampenda. Alafu kitu ingine, wewe hukusoma kama mimi. Siwezi nikawa mwanamke mwenye hakusoma na mimi ni msomi. Kwa hivyo utajipanga na hiko kitoto kako kinye kiko kwa tumbo. Alikuwa anakuongelesha hivyo? Ananiongelesha hivyo, hiyo kitu ilinuma. Nikamwambia rafiki yake, nilimwita rafiki yake kando, nikamwambia hata kama hanipendi, mwambie hawa akiniheshimu basi. Kuna vitu zingine sitaki kuambiwa. Mara si kusoma na upendo wenye nilimpenda iliingililia wapi. Mimi sitaki kushinda kinikwaza hivi. Mwambie awe na mpaka na mimi. Hawa akiona si nini, unaweza muongelesha, si lazima niongeleshe. Tushazoea, najua na ni mtu wa kauli mbaya. Sasa sipendangi aniongeleshe hizi vitu mbovu. Nikisikia vibaya. Rafiki yake kaenda akamwambia. Jioni tena wakaenda wakakunywa. Walirudi saa 4 ya usiku, saa 5 hapo. Akaambia rafiki yake, mwambie akupikie ukule uende ulale. Juu bibi yake pia walikuwa wameachana huyo rafiki yake. Mwambie akupikie ukule uende ulale. Nikampikia, niliwapikia mayai na ugali. Sasa nilivyowapikia mayai na ugali, nikawawekea chakula kwa meza, mimi nikarudi kwa kitanda nikalala. Si wako huko wanakula. Akamwambia, sasa wewe unakuja kumtetea huyu unajua natoka wapi? Unajua hata ni vigumu kuona familia yake. Hata siwezi mtaka mimi. Simtaki by the way. Simwambie simpendi. Sasa hiyo niko kwa kitanda na wasikiliza. Akamwambia, Sam, usiku unafanya hivyo, ufanye vizuri, kumbuka bado ana mtoto wako. Si vizuri ukiwa unatumia kauli hizo, but mimi nitamuongelesha kesho. Sasa tuingie pahali ulijifungua mtoto. Sasa nikupe sasa pale. Penye mimba yangu ilifika miezi 5. Hiyo siku akakuja na rafiki yake. Hiyo siku sijui ilikuwa ni kisirani ama ni shetani ama ni nini, sielewi. Niko na mimba ya miezi 6. Mwanaume ashughulika, unaenda wapi, unafanya nini, hajui unaingiza pesa ngapi ama uingizi. Baada ya amekununulia chakula, ukule ushibe, na huyo mtoto mwenye ako kwa tumbo mengine hayamuhusu. Sasa amenionyesha madarau mingi, akawa na girlfriend. Sasa sijui kama ni wewe alikuwa anasema, nilikuta walikuwa natupenda tukiwa wawili. Sielewi. Wanapiga simu, anamwambia ati
Mimi nilishakwambia huyu msichana simpendi. Alafu tulishaelewana venye wewe ninakupenda na nishakutambulisha kwa wazazi. Nataka tuelewane. Akijifungua anyonyeshe mtoto afike miezi 6. Tutachukua mtoto mimi na wewe. Alafu wewe utakuja utakuwa unanilelea mtoto. Yeye aondoke. Juu simtaki kwa nyumba yangu. Venye nilisikia hapo, nikamwambia, nilimnyang'anya ile simu. Nikamwambia, unanisikiliza vizuri? Wewe ni msichana kama mimi. Unaona venye nakwambia utakuja kulea mtoto wangu akiwa 6 months. Mimi hapa sijakuja kumzalia mtu alafu nikuje nilelewe na mwanamke mwingine mimi nikiwa hai. Kwa hivyo hiyo sahau. Kama anakuoa, mimi nitaondoka na mtoto wangu. Wewe utakuja utabeba mimba yako, utamzalia, lakini asikwambie unakuja kulea mtoto wangu. Hiyo never ever haitawahi happen. Mimi nikiwa hai ati ananilelea mtoto. Either atachagua kukaa na mimi ndio abaki na mtoto, ama atachagua kukaa na wewe mimi niondoke na mtoto. Sasa mwanaume alikasirika venye niliongelesha huyo msichana na nikamwekea simu. Mimi nikaenda bedroom kulala. Alikuja nikiwa nimelala hivyo. Nimelala kando ya kitanda. Alikuja akanikalia hapa hivi. Sio uko na mimba? Niko na mimba ya 6 months. Aliponikalia hapa hivi, sasa si mimi nimelalia ubavu. Sasa yeye amekaa hapa juu ya ubavu wengine. Namuuliza sasa unataka aje? Kofi ya kwanza. Kamuuliza shida ni nini? Mbona unanichapa? Kaniambia unaongelesha aje msichana wangu? Si nimemwambia ukweli, mimi sitakuja kulelewa na mwanamke mwingine ili hali mimi niko hai. Mimi mtoto wangu nitaondoka naye. Wewe mwenyewe utachagua. Ubaki na mimi ndio upate kubaki na mtoto, ama ukae na yeye uzae mtoto mwingine na yeye, lakini wangu hamlei na yeye. Usiwe unapanga ati nikimaliza kunyonyesha. Unamaanisha nini nikimaliza kunyonyesha? At 6 months mtoto akinyonya anafaa sasa apewe mama mwingine. Mimi niko hai. Kamwambia hiyo haiwezekani. Kanishika sasa. Sasa amenikalia hapa kwa ubavu. Najua uvia siwezi pinduka. Sasa hapa amekuweza. Alinishika hapa hivi. Kaniambia mimi sasa nataka nikuue wewe na huyu mtoto wako. Ilikuwa ni masaa ya mchana hiyo ilivyo happen. Nikapiga nduru. Nilipopiga nduru simu yangu imefunguliwa. Watu wakataka kujua what happened. Akawa ametoka ameenda. Hiyo siku alikuwa hofu. Akaenda akakunywa sasa akakuja na rafiki yake. Rafiki yake akaanza kumwelezea ati nilishakwambia mimi simpendi. Simwambie simpendi hata kiwezekana atoke kwangu aende. Wewe rafiki yake akamuuliza unataka atoke aende wapi? Siwe ndio mwenye hii mzigo, ng'ang'ana nayo, si pahali penye itafika, mje mna nini. Lakini mimi, hofu yangu ilikuwa ninakaa pale kwa sababu ya either nijifungue CS, ama nijifungue normal. Hospitali nitailipa nini, tuseme mfano nimejifungua CS. Utalipa pesa mingi kwa sababu una kitambulisho yote yenye hata linda mama huwezi pewa. Na venye nilienda clinic nikamwambia ninataka ID yako nende nifungue linda mama nayo. Alikataa. Aliniambia ID yake sio ya kwenda kufungua linda mama, yeye si mama. Alikuwa anaongea vibaya. Yeye si mama. Yaani mwanaume. Sasa ID yake inaingiliana wapi na linda mama yangu? Kwa hivyo nijuane nayo. Kasema okay. Ni sawa. Si niko hapa na wewe. Tutapambana mpaka mwisho wa hii mzigo. Sasa si rafiki yake ametoka hapo ameenda. Akafunga mlango. Alipofunga mlango akaweka kafuri. Na akaweka funguo kwa mfuko. But sasa venye mimi nimeshinda nimefungua dirisha ya sitting room. So mtu akiwa nje anaweza chungulia aone nini nimepandisha curtain hivi nimeifunga. Na hiyo usiku bado curtain sijairudisha. Kaniambia sasa saa hii ni mimi na wewe. Sikuachi. Na kuua wewe na huyu mtoto nibaki huru. Nioe mwanamke ninayempenda. Nikamwambia mimi hata haujanioa.
Juu sasa watu wenye wako kwa ndoa wakisema tutokelezea sisi tutatoka. Mimi na wewe hatuko kwa ndoa. Si ni watu walijikuta kwa kitu. Tunaishi tu pamoja. Tunaishi tu pamoja, lakini wanandoa wakisema wasimame, mimi na wewe hatuko kwenye ndoa. Nikamuuliza sasa tuko kwenye ndoa, mimi na wewe tulilala mwisho mimi na wewe pamoja lini? Hatuguzani. Yaani tunakaa kwa nyumba kama ndugu na sister yake. Sasa hiyo mambo ingine ndugu yangu vipi? Hata tunafaa kuanza kuitana sister na ndugu hata kama tulifanya huko kwingine. Kwanza hata kitu yenyewe tuliifanya usiku. Na unasema ilikuwa mlevi. Mimba ikaingia, mtoto ndio huyo. Sasa wewe kubali mtoto anakuja. Na mama yake ndio mimi msiyempenda. Sasa hebu nipeleke pahali. Sasa ile siku ulitoka huko kwa ndugu yako. Sasa hiyo siku tunasikia. Tena akakuja. Hasa hapo si nimekaa kwa kiti. Alinichukua sasa yeye akasimama mbele yangu hivi. Unaona venye mtu mimi nimekaa wewe umesimama. Amesimama hapo akanichukua shingo. Kaniweka katikati ya miguu sasa. Ananifinya katikati ya miguu na ameniinamisha hapo vya siwezi inuka na mimba ndio hiyo ishashuti nafika huko. Ananinyonga. Ananiambia sasa leo ndio siku yako ya mwisho, tubu kila kitu ulichokifanya duniani hakiko sawa. Na kuua. Ni mlevi saa hiyo. Unaniua, unaniulia nini? Nimekwambia mimi ni mama ya mtoto usiyempenda na mtoto anakuja. Hiyo ndio ukweli na ndio kitu chenye kiko na kinafanyika. Ananiambia anakuua. Alafu saa hiyo yeye sasa anashauti. Bahati mzuri penye ameniinamisha hivyo. Mtoto wa jirani sikate nisijafunga amepita. Mtoto wa jirani sasa ndiye alipiga nduru. Akasema, "Ui mama jirani anaua bibi yake." Akasema, "Hebu tutoke nje tuone mtoto anapiga nduru nini." Hasa walipotoka kuchungulia kwa ashafunga mlango, kwa hivyo ni kitu yenye alikuwa ashapanga. Amefunga mlango. Mtoto ameonea kwa dirisha. Kaanza kumwambia fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango. Nawaambia sifungui mlango. Wewe unamalizana na yeye saa hii. Fungua mlango. Ikafika mpaka time anaenda kuita landlord kwenye anaishi. Landlord alivyokuja akamwambia leta vitu za kubomoa mlango huku kuna mtu anakufa na mtoto kwa tumbo na hatuwezi endelea kuona hivi. Sasa wakafungua mlango na yeye wakamshika wakaanza kumtandika. Wakamuuliza unauliza nini mtu kaa huyu? Wakamtandika makofi, wakamtandika makofi. Kwanza mwanamke mwenye nilikuwa naishi na yeye jirani yangu ndiye alitangulia kukuja na kijana mwingine alikuwa anakaa juu. Wakateremka wakakuja ndio sasa walimshika, wakanitoanisha kwa miguu yake. Nikatolewa hapo, huyo mama kanichukua, akanibeba, akanipeleka nje. Na yeye wakabaki na yeye ndani wanaume wakimtandika sasa. Muuliza shida ni nini? Sasa hapo ndio nilienda polisi. Nikamwambia iko hivi na hivi. Sasa venye nilienda polisi nayo na yeye akaenda polisi akaungana. Hata venye ameshikwa alikuwa ashaenda. Hata wakimweka ndani ashaenda amewaelezea kila kitu. Pesa saa zingine ni mzuri lakini pia ni mbaya. Wanaona hali yangu nimenyongwa karibu niuliwe, macho imegeuka imekuwa red, makofi nimekura nimefura uso mzima. Sasa wanamwambia anipeleke hosi. Nitibiwe waone kama mtoto ako sawa. Sasa vile ameniinamisha na nipiga mangumi za huku kwa mgongo. Waone kama mtoto ako sawa. Wanamuuliza huku guza tumbo, mtoto hata kufa tuseme unaua wewe. Hata kama unatoa hii pesa. Alafu polisi wanakwambia nenda umsamehe. Kwa sababu bado huyo mtoto anamhitaji. Nimsamehe na mnaona bado alikuwa ananiua na bado nyinyi ndio mnamwambia nipeleke hospitali na bado mnaniambia nimsamehe. Kwanza hiyo 6 months tulikaa kwa hiyo nyumba. Hakuna mwenye naongelesha hata mmoja. Hakuna mwenye anajua umeamka umeenda wapi. Siku sasa ya kujifungua. Mwanaume hata hakulala kwa nyumba. Siku yenye naamkia naenda kujifungua mwanaume hakulala kwa nyumba. So mimi nilishikwa na uchungu. Jirani yangu ndio alinitia pikipiki. Yeye amekuja, amefuata pikipiki nyuma venye amepigiwa simu. Akanipata huko nimeshapokelewa hospitali.
Sasa venye nimepokelewa asubuhi, nimejifungua asubuhi. Ananiambia nimpigie simu, nikamwambia mimi siwezi mpigia simu. Venye tu nimeitiwa pikipiki ndivyo nitanini. Sasa venye nilijifungua hapo, mwanaume anasema hawezi nunua chakula kwa nyumba. Ukinunua ni hiyo unga, mboga utajua venye unaitoa. Lakini sasa juu nilikuwa nafanya kazi hayukunipatia shida, nilisema acha nilee mtoto wangu akue nijipange nirudi kazi. Okay. Mambo yalizidi kuharibika nikiwa na mtoto pale. Mtoto akiwa miezi 4, nilitafuta mama wa kubaki na yeye wa daycare. Nilikuwa namwacha daycare. Juu yeye unasikia huko nyuma alishapanga vya Kenya amepanga uwezi jua. Ni time anaweza kukuiba hata mtoto aende naye. Hakuna penye naenda. Miezi 4 nikaona si issue. Kwanza pesa yenye nilikuwa nimesave imeisha juu natumia. Wacha nirudi kazi. Na namwacha daycare mtoto, naenda naokota 1 hour narudi namnyonyesha. Naenda naokota 1 hour narudi namnyonyesha. Hivyo mtoto akafika 6 months. Alipofika 6 months sasa, sijui tuliulizana nini. Ndio siku sasa tuliachana. Okay. Mtoto akiwa 6 months. So after 6 months alikuja, kumbe alienda kanisani penye nilikuwa na shiriki. Akaenda kaambia pastor, mimi ni bwana ya msichana mwenye anashiriki hapa kanisani kwako kwa muda mrefu, vile sijawahi kuja kujitambulisha, mimi huyo mwanamke tunaishi kama dada na ndugu. Tangu akiwa na mimba mpaka sasa hivi mtoto ako na miezi 6. Sasa mimi nilikuwa nataka mumongeleshe, haiwezekani. Sijui alikuwa na shetani gani. Tunakaa na mtu kama sister na ndugu. Sasa akiongea pale alikuwa nataka muanze kushiriki ama muachane? Sasa ni kama. Lakini pastor, kipindi chote nilipitia hayo magumu, hakuna mtu hata mmoja niliambia. So waliniona tu, hawajui napitia nini. Sasa ni Sunday ameenda kuongelesha pastor. Pastor hata kunipigia simu na kuna namba yangu. Alinyamaza. Akasema nikimuona, juu najua labda kesho atakuja maombi ama Tuesday tamuongelesha. Okay. Kaniambia hapana, lakini si umuongeleshe saa hii, anipe leo. Kwani si tunakaa kwa nyumba moja na ako na mtoto wangu. Tunakaa aje kwa nyumba, tunakaa kama mandugu, mimi sitaki. Alipokuja usiku sasa, si wameongea na pastor, sijui waliongea nini huko. Pastor mimi hakuniambia kitu yoyote. Ingawa mpaka sasa hivi pastor kama ataniangalia, mimi huyu pastor bado namlaumu. Huwezi pata mtu anakuja kukuelezea vitu, alafu wewe yule mtu ni mshirika wako, usimtafute. Wakati huyo mtu amekuja, na hiyo siku ni Sunday, nimetoka kanisani. Jua venye amemuona hivyo, angenipigia simu amwambie tunaitisha kikao ya viongozi wa kanisa. Juu ameniona kwa kanisa muda mrefu, sijawahi waelezea shida yangu, mimi niko tu. Pastor sijui alienda kamwambia enda uombe, enda uitushe, sijui enda ufanye nini. Mimi huyo pastor akia Mungu mpaka leo hii namlaumu. Sasa si ni Sunday sasa, mwanaume amekuja ashaonja pombe zake, ujui ameongea nini na pastor huko, jua alimshauri nini. Anakuja amenikuta tuko vizuri na mtoto wangu, tunacheka, tunacheza tu kawaida. Nikaona anaanza kunisogelea. Si kawaida tangu mimi nikiwa na mimba tu kuwahi guzana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tu kuwahi. Fanya mimba iliingia hivyo, kisirani na ikaanza. So tulikaa kama madada na ndugu yake. Hasa hiyo siku ujue mimi namshangaa na anisogelea, anaanza kunishikashika. Ujue hata mimi naogopa. Juu sasa hiyo sina uhuru na yeye, alafu ni mtu mwenye amezoea kunitolea kauli chafu. Naona haunanga ile confidence ya huyo mtu. Nakwambia nataka unipe. Alafu venye uko hapo nasema umpe, wewe hutumii chochote. Bado mimba si inaweza ingia. Jikute wewe ni mama tutoto tu ili tunaachana na miezi. Nikamwambia unataka upewe nini? Nataka nipewe. Na sasa hiyo ni kama ni by fire by force.
nataka nipewe. Unajua ashakunywa tupombe tu wake tunamuongoza. Kamwambia hapana. Mimi na wewe tulishamalizana kitambo sana. Mimi hata usifikiria na kuona kama mtu mwenye nilizaa na yeye sahi. Mimi unanipea picha ingine na kuona kama zaidi ya ndugu yangu. Shida yako na ndugu yangu ni wewe, siwezi funguka nikakwambia shida zangu sahi na tuko na wewe hapa kwa nyumba moja. Kwa hivyo wewe sijui unaitisha nini. Nataka tushiriki tendo. Samwambia tendo. Tendo ni nashiriki wanandoa, halishiriki kila mtu. Sasa mimi na wewe si wanandoa, tunashirikije? Tulishamalizana kitambo, nishakwambia mimi nakuona kama ndugu yangu. Bana. Sikisira niliingia pale. Tukaanza kufight sasa. Ya nataka by fire mimi sitaki. Tunaanza kufight. Tulipoanza kufight, nikamwambia basi nipe nini? Mimi wacha nikuachie nyumba yako mimi niondoke. Ananiambia hapana. Hata mtoto utoki hapa na yeye. Hii ndio siku sasa nilikuwa naisubiri uondoke, nimekuchoka wewe mwanamke. Mwambie hata mimi nimekuchoka by the way. Maana sijawahi ona kiumbe kama wewe. Hivi nimekukosea nini? Ananiambia hakuna. Ni upendo hakuna. Sasa mbona unaitisha tendo la ndoa na wakati upendo hakuna? Kaniambia nataka tu. Ujiriwaze tena umwage uchafu wako kwa mwili yangu venye uliniambia ulikuwa unajiriwaza na mimi ulikuwa nataka kunioa si mimi. Tukaanza kufight sasa. Mimi nilipoenda kuchukua mtoto kwa kitanda nifungue mlango ya huko kwa room penye tunalala niondoke. Yeye akawa amenitangulia na mbele. Sasa nilishachukua mtoto. Saa hiyo katoto kutoka hata blanketi hakuna juu huko umejipanga kitu hiyo itatokelezea. Mimi natoka na niambia mtoto utoki hapa na yeye. Namwambia mimi hapa mtoto wangu. Mwenye umenipitishia machungu yote labda uniue ndio mimi nikuachie, lakini nikiwa hai hapa tutafight juu ya mtoto kuanzia saa hivi venye umeingia. Mpaka pale mimi nitakata pumzi kabisa. Ndio nitaona nimeshindwa nikuachie huyo mtoto. Lakini la sivyo mtoto sikuachii mimi. Nitateseka naye. Nishazoea umenitesa sana. So acha niondoke nikupe nafasi uoe mwenye unampenda atakuja taza. Hapana mtoto wangu uondoki na yeye. Wewe huna kwenyu. Wewe ni chokora. Mtoto wangu unajua unaokotanga unaniaibisha. Na mimi ni mtu niko na kazi nimesoma nina heshima. Nikamwambia sasa kwa na heshima zako wakati unihudumii. Si ni heri mimi niende niokote hizi vitu kuliko niende mtaani nianze kusikia nilikuwa na mwanaume fulani tumefanya hii tumefanya ile. Heri niokote mimi kuliko niitwe malaya pale. Tulifight. Tulipofight sasa mimi saa hiyo nishatoka nje, nimefanikiwa kutoka nje na katoto ka 6 months hivi. Alinisukuma kutoka kwa mlango nikaanguka kwa faranda hapo hivyo, lakini sasa nikakinga mtoto wangu asiumie mimi niumie. Alipoona sitaki kuachilia mtoto sasa akatumia meno. Akataka sasa ndio niachilie mtoto nimpe mtoto niseme nimeshindwa. Aliniuma hapa hivi. Hii ni meno, aliniuma. Akaniuma pia hii masikio hapa hivi. Ndio nimwachie mtoto. Nikamwambia mtoto siwezi nikakuachia. Hivyo ndivyo tulimalizana na yeye. Alivyoona ameniumiza. Akatoroka juu alijua nitaenda polisi tena kumstaki niwaambie aiwa akisaidia mtoto. Atimia hata sikutaka msaada wote kutoka kwake. Mimi nikaondoka hivyo kwake ndivyo tulimalizana na yeye. Esther, peana nambari yako ya simu hapa ili mtazamaji aweze kuwasiliana na wewe. Mjue vile mtakavyosaidiana kutembea hii safari pamoja kuanzia hapa. 07 01 58 44 36. Umeregister kama? Esther Njeri. Esther Njeri. Okay. Pole sana Esther kwa yale uliopitia hadi kupata maumivu ya uso na sikio. Na ukakuwa tricked kutoka kule nyumbani kukuja hapa
wakisema wanakuleta shule ili hali walikuwa wanakufanya mtumwa. Lakini mambo huenda yakabadilika. Na we umeimba sio? Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tuimbie kidogo. Umekuwa nuru katika maisha yangu. Umekuwa nuru katika maisha yangu Yesu. Umekuwa nuru katika maisha yangu. Na mimi Yesu najivunia neema yako. Thank you very much. Korasio. And all the best. Tunakutakia kila laheri. Asante. Tuko family, that's the heartbreaking story of our guest today, Esther Baraka Njeri. She has acquired a Kenyan name. And I hope you have enjoyed her, well, not her stories per se, but you have enjoyed the conversation we've had and also learnt a lesson. She was only tricked into Kenya, tricked into slavery. These things still happen. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. And if you have not subscribed, kindly subscribe. It's only free and fair.